Wametuambia Rais Ruto amekuwa hapa. Akatuambia yeye sasa amepatia Bungoma County Stadium. Hao ma MCA watakuambia budget wamepitisha juzi ya county. Wameweka hapo pesa ya stadium. Sasa mimi nauliza serikali. Mnasema unasaidia sisi kujenga stadium. Na hapa county ndio inajenga stadium. So who's telling the truth? Mbona mnatudanganya? Muache kudanganya watu wetu. Kama mambo ni mbaya sana, wachana na sisi. Presidents come and go. Hii machozi ya hawa kina mama. Watoto mmeua. Watoto hawana hatia. Jana tumezika mwingine miaka 17. Mtoto wa form 2.